Polisi wanaozuilia washukiwa watatu wa mauaji eneo la Mokoriet, kaunti ya Trans Nzoia. Haya ni huku maafisa wa idara ya upelelezi na wale wa afya kwa ushirikiano na wataalamu wa kisayansi wakifukua maiti ya mwanamke mwenye umri wa makamo katika eneo hilo. Mkuu wa makachero wa kaunti hiyo Paul Songok amesema kuwa kinyume na ilivyokuwa wakazi kuwa maiti zaidi walikuwa wamezikwa kwenye kaburi la pamoja eneo hilo, ni mwili mmoja pekee uliopatikana. Yes, we've also seen in social media there's a lot of misinformation circulating that there are a lot of bodies, but as a few witness by yourself, we have been able to exhume only one body, and so far we have cleared. We are not expecting any more body from that shallow grave. Anaitwa John Njoroge, tunazika this week. So alipatikana kwa lami amelala kando. This week tu yenyewe hii amelala kwa lami kando. Amenyang'anywa simu yote, mikono yote iko nje, pikipiki yake imeenda. Na hiyo kitu tuna connect na hao majamaa tu bado.